Karibu sana kwenye This Is My Story, dakika 30 za nguvu kabisa kwa ajili ya kukuletea simulizi za maisha ya kweli. Watu wanaelezea magumu, milima na mabonde waliopitia, lakini Mungu amewashindia. Uimara wao katika kumtumainia Mungu, leo wamebeba ushuhuda. Mimi naitwa Ebeni Miti Mingi, itakufahamisha niko na nani. Lakini kuna jambo nataka nianze nalo. Bwana, nasikia kwamba Mungu akitaka kukutumia au kutimiza kusudi lake huwa hajali maumivu yako. Ndio. Ni kweli? Analitazama yeye Mungu ni neno lake tu. Aha. Yaani kama katikati ya maumivu yako kuna neno lake, anasema nalitazama neno langu nipate kulitimiza. Okay, kwa hiyo swala la maumivu yako, maumivu Mungu hayatazami. Sawa. Mtazamaji wa ATN, mengi zaidi tutayafahamu hapa kwenye This Is My Story. Maumivu kusudi la Mungu kwenye historia ya mgeni wangu siku ya leo, yote tutayafahamu hayo. Anaitwa Emmanuel Mdoe. Karibu sana aise. Asante sana. Nimefurahi kuwa na wewe kwenye program. Amen. Mhm. Ebu tueleze, kwanza wewe ni mkazi wa wapi? Mimi kiasili ni mtu wa Tanga. Korogwe pale. Mdoe, kusikia Mdoe ni watu wa Tanga. Ndio. Kwa hiyo tuko Tanga Korogwe, lakini kule vijijini milimani kule. Mm. Kijiji kimoja kinaitwa Shalaka, lakini wilaya ni ya Korogwe. Tanga. Tanga hiyo. Kwa moto. Tanga kulikuwa kwa moto, lakini sasa hivi watumishi wa Mungu kama sisi tunatoka Tanga. Moto uliokuwepo sasa hivi ni wa Mungu. Okay. Sio moto wa kichawi. Sawa. Kwa sasa makazi ni wapi? Kwa sasa makazi niko Kigogo, Dar es Salaam. Hapa ndiko aliko wazazi wangu, kwa hiyo naishi pale na wazazi wangu. Sawa. Leo tuko kwenye This Is My Story, na bila shaka tunakwenda kusikia story yako, na nilikuchombeza kidogo hapa kwa habari ya Mungu akitaka kutimiza kusudi lake. Si mwingine labda hajali maumivu ya wewe ambaye unayapitia. Hebu tueleze historia yako kwanza kwa ufupi, namna tangu ulipopata akili. Ulizaliwa hapa Dar es Salaam, ama tuliposema asili basi ulizaliwa Tanga alafu ukaja Dar es Salaam? Historia yangu kwa ufupi na kiundani, maana yake nikueleze kwa ufupi lakini kiundani. Yes. Nimezaliwa hapa hapa Dar es Salaam, hapo hapo Kigogo. Okay. Kwa mimi kwa Kigogo ni mzaliwa kabisa, Kigogo ya kutoka Mabibo kwenda Kigogo mwisho. Nimezaliwa pale katika miaka kadhaa ya nyuma. Siwezi kuelezea sana yangu, tuitunze ni siri. Tangu kipindi hicho nimekuwa nikilelewa hapo, lakini baada ya muda fulani nikaenda kusoma Tanga, kwa sababu nina dada yangu ambaye alipata kazi Tanga Korogwe pale. Kwa hiyo kipindi alipopata kazi alikuwa hana mtoto, kwa hiyo ikabidi amuombe mama, akasema ninaomba nikakae na mdogo wangu. Kwa hiyo nikapata neema ya kuishi na dada yangu kama mtoto wa dada. Okay. Kwa kipindi hicho nikaishi Tanga. Kwa hiyo nikaishi Tanga kwa kipindi cha masomo kutoka shule ya msingi mpaka sekondari nikamaliza. Baada ya kumaliza ndio nikaja Dar es Salaam. Kwa hiyo historia yangu toka kujitambua inaanzia baada ya kutoka Tanga kuja Dar es Salaam. Ulikuja huko baada ya kumaliza sekondari? Baada ya kumaliza sekondari. Maisha ya kule yalikuwaje when it comes to issue ya imani na mambo mengine? Mwenendo wako wa maisha kwenye harakati za shule. Mimi nimewahi kusikia shuleni nako kuna vitu vyake. Nimewahi kusikia story moja. Bana Tanga kuna maeneo unapiga teke kifuu. Kifuu kinakwambia nirudishe. Wewe kwenye maisha yako ya shule ukiwa Tanga mpaka unamaliza sekondari unakuja Dar es Salaam, kwa maisha ya kule Tanga kuna mambo yote ya ajabu umewahi kukutana nayo? Kwa kweli nimeshawahi kukutana nayo, sio madogo. Mm. Kwa kipindi ambacho mimi nimesoma kulikuwa kuna vitu vya kutisha pia, vilikuwa bado havijaondoka. Kwa hiyo tulikuwa tunakaa na watoto wa tunasoma na watoto wa wachawi, kiasi kwamba nilishawahi kuona siku moja mtoto wa mchawi ambaye anasemekana huyo mzee ni mchawi akifanya vitu vya kichawi na vinaonekana katika macho ya nyama. Kawaida kabisa. Yaani kawaida kabisa. Lakini pia jambo lingine nimeshawahi kuona misukule. Na baada ya mimi pia kumaliza shule ya msingi, maana tulikuwa tunakaa kwenye kijiji ambacho kulikuwa kuna wachawi wengi. Kwa hiyo nilikaa na dada yangu ambaye aliolewa na mwalimu mwenzake. Yule mwalimu mwenzake alikuwa ana tabia njema kidogo, alikuwa ana mambo ambayo yasiyofaa. Kwa hiyo wale wazee wa pale wakawa wamekusudia kumtendea mabaya, akiwemo mwalimu mmoja ni mwenzake. Kwa hiyo yule shemeji yangu baada ya kutengana na dada yangu, mimi nikawa nimeondoka nimekuja kwa Dar es Salaam, nikasikia amekufa. Lakini kumbe kifo chake aliwekwa misukule. Okay. Kwa hiyo baada ya muda fulani nikasikia ameonekana kuna waganga kule, kama unavyosikia kuna wachawi. Yaani hao ndio wakuu katika ufalme wa giza. Maana kila ufalme una wakuu wake. Kwa hiyo kuna mganga mmoja alikuja akamuona. Kwa hiyo akamuonyesha katika macho ya nyama. Mtu aliyekufa miaka kadhaa fikiria, anakuja anaonyeshwa. Kwa hiyo dada yangu alipigiwa simu. Baada ya kupigiwa simu, yeye akasema bwana huyo mtu alishazikwa, lakini ngoja niwapigie ndugu zake.
ndugu zake walipopigiwa wakasema sisi tulishamzika hatutaki kusikia habari zake tena. Turudi kwenye maisha yako ya shuleni, umesema kuna wakati kuna mwanafunzi mwenzako alionyesha jambo ambalo ni la kishirikina lakini katika macho ya nyama kabisa. Ni kwa jambo gani? Alikusanya mchanga kwa yani, mikono hivi. Kwa mikono kwa upepo, yani hivi amesimama hivi anaonyesha ishara mchanga hivi pap, mchanga ukao nakusanyika. Sijui unanielewa. Kama vile upepo unaleta mchanga kutoka huko, upepo unaleta mchanga kutoka huko. Mchanga ukaleta ukajaa sehemu moja. Analeta utaiti fulani. Kwa hiyo hilo jambo lilifanya watu wakastaajabu. Kwa hiyo uchawi ambao ulionekana kwa macho ya nyama. Kwa hiyo kule uchawi upo. Ilikuwa ni kipindi chenye kutengeneza mazingira gani kiimani kwako? Kwa sababu unapoona matukio kama hayo, mimi binafsi labda ningedhani kuna swala la hofu, kutamani kuondoka kabisa kwenye mazingira hayo kwa sababu umekulia Dar es Salaam. Umeenda kule kusoma shuleni, kwenye unakoenda kusoma unakumbana na vitu kama hivyo. Kwako ilikuwa inakufanya umtafute Mungu kwa bidii uweze kushinda vitu vya ajabu, au ilikuwa ndani yako hofu? Sasa cha kwanza kabisa kilichokuwa kimekuja kwa sababu nilikuwa sijakomaa kiroho. Yaani sawa, nimezaliwa nikalelewa kwenye misingi ya kiimani, lakini nilipofika kule kwenda kanisani ilikuwa ni kipengele. Kwa sababu hamna kanisa maeneo yale. Kwa hiyo kwangu ikanijengea hofu. Unajua Biblia yenyewe inasema nikaribieni nami nitawakaribia. Kwa hiyo mimi nilikuwa sina hata muda wa kumkaribia Mungu. Kwa hiyo nilikuwa niko kibinadamu tu kabisa. Kwa hiyo ilinijengea hofu. Kiasi kwamba watoto wa wachawi ndio waliopo wanaogopewa. Kule kulikuwa kuogopea mtumishi wa Mungu. Kwa hiyo wachawi kule ndio walikuwa wanaogopewa. Mchawi akisema utofika jioni, jioni ufiki kweli. Kwa hiyo watu walikuwa wanakufa mbele ya macho yetu tunaona. Kwa hiyo ilikuwa inajenga hofu kwa namna moja au nyingine. Ukiwa unajua kabisa kwamba wewe ni mchawi na mtoto wake alikuwa haguswi. Kwa hiyo mtu anaweza akakupiga au akaiba, akafanya chochote kwako, wewe ukabaki kumwangalia tu ukashia wewe. Wewe haya tu. Unaishia tu hivyo wewe haya tu. Walimu wanasemwa na watoto, unakuta mwalimu anakosa hata jinsi. Nishie kumuona mwalimu mmoja amemchapa mtoto, mwalimu akavimba mikono. Kwa hiyo kunatokea vitu vya ajabu. Sawa. Maisha ya Dar es Salaam, umetoka sasa kwenye shimo tuseme, kwenye hofu na maumivu fulani hivi, unaonewa huna pa kusemea kwa sababu unahofia mchawi atakupiga tukio. Umerudi Dar es Salaam baada ya kumaliza sekondari. Maisha pale Kigogo yalikuwaje? Kwanza Kigogo, tukisema tufuatilie asili ya Kigogo, ninaona kuna vitu vingi sana. Hiyo Kigogo, yani nimetoka kwenye mji wa wachawi nimekuja Kigogo. Kigogo nako kuna wachawi vibaya sana. Lakini aimidiwe Mungu wa majeshi ambaye anatupa kushinda. Kigogo ni ngome ya wachawi. Yani pale kuna wachawi ni vibaya kwa sababu utatoka na ndoa yako huko, labda utatoka na ndoa yako Tanga, utatoka na ndoa yako wapi, utatoka na ndoa yako Buguruni wapi, ukija Kigogo ujue usifikiri kwamba utakuja na ndoa yako itakuwa salama. Ndoa haitokuwa salama. Yaani utaachana, kila mtu atarudi na njia yake. Wewe kama ulikuja una uwezo wa kuzaa, ujue unaweza ukajikuta una utasa wa ghafla. Kwa hiyo Kigogo ina mambo ya ajabu ajabu. Sijui unanielewa nachokisema. Wewe ulipofika maisha yalianzaje? Mimi nilipofika pale kwa sababu ndio sehemu niliozaliwa, tunaishi nao. Maisha yangu yalikuwa ni kawaida, lakini ukumbuke pia sikuwa kiroho. Lakini nimekuja kwenye nyumba ambayo baba yangu ni mchungaji, mama yangu pia ni mtumishi wa Mungu. Kwa hiyo nikaanza kujengwa pia kiimani. Lakini ukumbuke nimekulia kwa watu ambao ni wa mataifa. Kwa hiyo bado nikawa nina vile vi element, kuondoa vitu ambavyo nimeshavijenga ilikuwa ni ngumu. Kwa hiyo nikawa natumia muda huo, watumishi wa Mungu, wazazi wangu wanatumia kuniombea. Uwezi ukamini kule nilitoka nikiwa mlevi. Kwa hiyo hizo tabia zikawa zimejengeka ndani yangu. Nikawa nikiishi katika mazingira ya ulevi, mimi mtoto wa mchungaji. Watoto wa wachungaji wana mambo. Mimi mtoto wa mchungaji lakini nikawa ni mlevi. Isitoshe pia nikawa kuna kitu Mungu ameniweka ndani yangu. Nikawa na huduma ya uimbaji. Kwa hiyo nikajikuta kwamba lile jambo ile nani ya ulevi ile ikawa bado inaendesha maisha yangu. Naenda kanisani lakini bado nina ulevi. Namtumikia Mungu kiuimbaji lakini bado nina ulevi. Kwamba hapo umekuja Dar es Salaam, uko pale Kigogo, wazazi ni watumishi wa Mungu, na Mungu amekupa kipaji cha kuimba. Kwa hiyo ulikuwa unawasikiliza wazazi, unaenda kanisani, unaimba kanisani, lakini kale katabia kako kaulevi kalikoanza ukiwa Tanga kapo pale pale. Kako pale pale. Hali ilikuwaje nyumbani? Ulikuwa unaipasi vipi? Ulikuwa unaipokeaje? Nyumbani walini, yani waliongea, wazee waliongea, kuna mzazi anayependa mwanae aende kwenye njia mbaya. Sababu Biblia inasema mshahara wa dhambi ni mauti.
Kwa hiyo ulevi pia nao unakupeleka kwenye mauti. Kwa hiyo hakuna mzazi anayependa mwanae afe. Iwe ni mauti ya kiroho ama kimwili. Kwa hiyo wazazi walikuwa wakilia kila siku wakiomba, yani wanalia lakini pia wakinishauri. Kwa hiyo katika maisha yangu nilikuwa nikiishi hivyo. Kwa hiyo mwisho wa siku waliongea wakakata tamaa. Na mimi kuingia kumtumikia Mungu, yani kiuimbaji, nimeingia kwa sababu wazee pia walikuwa wanasema. Ila nilipojiona na karama ya uimbaji, nikaanza kutafuta sehemu za kuimbia. Nimeimba Twanga Pepeta, nimeimba wapi. Kwa hiyo nikaanza kidunia dunia. Lakini baada ya bendi za kidunia, baada ya kushauriwa ndio nikaingia kwenye kumtumikia Mungu. Lakini ni sana mtumikia Mungu, bado nina kifungo cha ulevi. Kwa hebu umekuja da uko na wazazi watumishi wa Mungu, unakwenda kanisani, kuna habari ya ulevi, Mungu ameweka kipaji cha uimbaji ndani yako, umeimba kanisani, lakini baadaye ukaona kanisani mbona kama sipigi hela hivi, ukaanza kuingia kwenye bendi za kidunia. Kwa unaimba na kwenye bendi za kidunia. Ujumbe tofauti. Ili uliimba kwa muda gani na maisha yalikuwa yanaendeleaje, na wazazi walipokuwa labda wanakuonya ama kujaribu kubadili mtazamo wako, wewe ulikuwa unapokeaje maneno yao? Mimi naona ilikuwa ni wakati. Ulikuwa wakati bado, kwa sababu nilikuwa nikikaa hivi nikikusikiliza, ulikuwa unasema kabisa huyu ameelewa, akitoka hapa amebadilika kabisa. Na ninaitikia ndio. Tena unaweza kuniongoza sala ya toba na nikaisema vizuri sana, na nikitoka leo unasema kabisa kwamba huyu sasa hivi amebadilika. Lakini nikitoka hapo, nikipita tu sehemu nikiona mtu ameshika dude ka pombe, tayari yani nimeshaingia. Kwa hiyo nguvu ya pombe ilikuwa na ule urafiki ule, yani nilikuwa na ukaribu na watu ambao ni wa type ile. Kwa hiyo nikawa sio kwamba sipendi. Anasema yale unayapendayo kuyafanya uyafanye. Unayafanya yale usiyoyapenda. Kwa nilikuwa nimetekwa. Unajua mtu ambaye ni mateka? Mtu mateka ni kwamba anafanya kile kitu asichokipenda. Ama mtu mfungwa. Kwa nilikuwa niko ni mateka ama ni mfungwa. Yaani kwa katika condition hizo. Kwa nikafanya, lakini pia nataka nikwambie vitu vingine vinafanyika, unakuta ile roho haikutokana na wewe. Ukifuatilia katika misingi, pengine kuna mtu wa karibu au watu wa karibu ndio wamekuwekea hiyo roho. Sasa kwa sababu ufalme unaotawala maisha yako wewe ni ufalme wa giza, kwa sababu katika kila ufalme kama unavyoona Tanzania. Kwa hiyo hata katika ufalme wa giza, dhambi yangu mimi ya ulevi ndio iliyoniingiza kwenye ufalme wa giza, lakini sina mamlaka kwenye ufalme wa giza. Kwa hiyo mamlaka walikuwa wananitumia wanavyotaka. Kwa hiyo nilikuwa napelekeshwa kwa sababu sina mamlaka. Ulevi wangu, yani dhambi ya ulevi ndio ilikuwa inanipeleka mimi nifanyaje? Nitumikishwe. Kwa hiyo kuna watu, inawezekana kwenye familia ama ni watu wa pembeni, lakini ni mbegu ambayo ilikuwa imepandwa. Kwa sababu ukifuatilia historia, mimi mama yangu tangu kunizaa, matumbo yote ya mama yangu aliwazaa kwa njia ya kawaida, lakini kuja kunizaa mimi akanizaa kwa operation. Tena akinihadithia anakuambia siku moja amelala mama yangu aliangukiwa na kenge tumboni, ana ujauzito wangu. Kwa hiyo ni vita tangu kuzaliwa. Tangu kuzaliwa ukiangalia hatima yangu ilikuwa inafuatiliwa. Kwa hiyo shetani alikuwa anafuatilia. Kwa hiyo mama akaona huyu mtoto ana kitu cha kimungu. Kwa inabidi nisimame. Kwa mpaka hapa nilipo ni mama na baba yangu. Yaani ni wazazi kilio chao. Kwa wakati wa Mungu ulipofika, Mungu alinitoa mwenyewe. Sawa, ukizungumza Kigogo, Luhanga, Burati, ukizungumza maeneo hayo, mbali na mambo mengine, inakuja pia picha ya uhuni. Ukabaji landa. Wanaita usela. Kuna mambo fulani hivi. Huyu kakatisha kidogo, kapigwa roba ya mbao. Yaani kuna mambo kama hayo. Wewe uko pale na of course wazazi wamesimama kama watumishi, lakini wewe umekuja una nafasi yako ya udunia uliotokana nayo huko ulikotoka. Ulisalimikaje na tabia nyingine nje ya hiyo ulevi ama kutumia kipaji chako cha uimbaji kwenye bendi za kidunia? Sema kwa mtumishi wa Mungu, sikuwa salama. Hebu tupatie ilikuwaje? Sikuwa salama kwa sababu gani? Niliingia kwenye magrupu pia, kwa sababu kwa dhambi moja ya Adam ilileta laana kubwa, ilizalisha dhambi nyingine. Uongo ulikuja ukazalisha ulinzi, ulevi, nini. Kwa hiyo na mimi pia ukiwa na dhambi moja, kuna asilimia kubwa sana, kwa sababu umeshajiingiza kwenye giza, kuna asilimia ya kujikuta unatembea kwenye dhambi zote. Kwa hiyo nilijikuta nimeingia kwenye dhambi ya wizi. Kwa sababu niliingia kwenye dhambi ya uvutaji bangi. Wanaovuta bangi ni makundi ya wezi. Kwa hiyo mimi nikaingia kwenye wizi, lakini wizi wangu mimi ulikuwa kukaba. Sijawahi kuvunja nyumba, wala sijawahi kuingia kwenye nyumba ya mtu, wala sijawahi kufanyaje, na sijawahi kukaba kwa kutumia silaha. Yaani mimi nilikuwa na hivi vina udogo wangu.
nilikuwa na mkaba mtu wa kutumia mkono. Sijui unanielewa mtumishi wa Mungu. Kwa hiyo ni neema ya Mungu na nilishawahi kupigiwa kelele za mwizi. Hebu tupe tupe vizuri. Hiyo siku ilikuwaje? Siku moja nakumbuka mtu niliyekuwa naye amefariki. Mungu ni neema ya Mungu tu mimi kuwa hai. Mtu niliyekuwa naye naamini alikusudia mabaya kwa sababu nilienda naye kwa mganga. Nilitoka nikaenda naye kwa mganga lakini lengo liko nini? Lengo sasa nahisi yule jamaa alikuwa anataka labda nitoe mimi kafara ili yeye mambo yake yaweze kwenda. Alikuwa ni rafiki yako. Alikuwa ni rafiki wa karibu. Kwa hiyo nilivyoenda naye kutoka hapo na wakaenda makaburini. Wakati anakuchukua anasema twende, lengo lilikuwa nini? Aniambia twende tukafanyiwe dawa. Kwa hiyo tulipofika pale sasa mimi ndio sijui lakini alishaongea na huyo mganga before. Kwa hiyo nilipofika pale mimi nilikuwa kama napelekwa tu. Kwa hiyo nikafika pale akachukua dawa nikaenda naye makaburini akaenda sijui akafuta. Sasa baada ya pale siku mbili mbele akaniambia twende tukaibe sasa. Mchana kwa upe. Tukaenda kanisakizia kwa dada mmoja. Ina maana mimi niende nikamkabe yule dada. Baada ya mimi kumkaba ikabaki nyuma akanikataa. Watu wananipigia kelele za mwizi, ina maana kumbe ndio ile kafara alokusudia. Cha kumshukuru Mungu, kumbuke wazazi wangu wanaomba. Sasa mimi maombi ya wazazi ndio yananibeba. Mimi nikakimbia pasipo, yani kitu cha ajabu watu walikuwa wananipisha wenyewe. Nikapona sijapigwa sikufanyaje. Nilipotoka pale nikasema mimi wizi. Basi, yani umeenda na mwenzako eneo la tukio. Akakuonesha kwamba bwana mkabe yule pale. Wewe umeenda unataka kumkaba, dada amepiga kelele, watu wanaanza kuja ukamwachia ukaanza kukimbia. Yeye akanikataa. Hakutaka kushiriki. Hakutaka kushiriki hicho kitu. Okay? Na wakati wewe unakimbia ukao unapishana na hawa wanaokuja kukimbia. Wanaonikuja kunipiga mimi. See? Mpaka nakuja nafika sehemu, kuna watu wengine kumbe taarifa zishawafikia wale vijana wengine wenzangu. Wanasema jamaa huyu atakuwa kashafanyaje? Ameshakufa sasa hivi. Nafika bilia wapi ulipotoka? Sasa mimi nilipotoka hapo nikakimbilia kwenye maskani. Kijiweni. Nimezunguka nikaenda kijiweni. Kufika kijiweni pale watu wanasema, "Hii, wewe mtu uko wapi?" Nikamwambia yeye, akasema, "Sasa kuna mtu mmoja ndio unajua unabii unakuja mara mbili." Akaniambia, "Atakutoa kafara mwenzako yule." Kumbukumbu zikanijia, akasema, "Kweli nilienda naye wapi?" Kwa mganga. Kwa tangu pale nikakataa hizo njia. Kwa namshukuru Mungu, nikatoka. Yaani tangu pale sijawahi tena kushiriki kwenye wizi wa aina yoyote. Kijiweni lakini ulikuwa unaenda. Kijiweni nikawa naenda kwa sababu hapo kwa kijiweni kuna pombe. Kuna nini, tulikuwa tunakunywa pombe za kienyeji gongo. Kwa ni gongo, ni bangi, zinavutwa pale. Unaona? Baada ya pale, nikatoka hapo. Sasa siku mbili, tatu mbele, baba akaniunganisha na kanisa. Nikakubali kwenda, nikasema kama Mungu ameniokoa na mauti, basi bora niende kanisani. Nikaenda kuokoka. Nikaamua niokoke sasa pale. Sinajua. Nikaenda kwenye kanisa. Kufika kule kwenye kanisa, wakanipenda. Wakasema huyu tunataka aende Tanga kwenye mkutano, nikakutana na safari ya Tanga kwenye mkutano. Kitu gani kiliwavutia kwako? Ukumbuke sasa mwimbaji. Mwimbaji. Alafu nikisimama, yani unajua mtu ambaye ni mwimbaji akiimba, yani wale sasa wakawa wanashangaa. Huyu mtu bora, yani ukinipa pambio. Ninaimba ile yani ile yenyewe yani. Si unajua Mungu ambaye ameweka kitu ndani. Yani kwamba ni sawa anavuta bangi, anakunywa pombe lakini ukimpa mic, analia. Watu wanabaiki. Watu wanabaiki. Kwa akakuchukua kwa sababu hiyo. Wakanichukua kwa sababu hiyo. Tukaenda Tanga mkutano baada ya kurudi. Sasa kipindi niko Tanga, shetani ni ajabu sana. Kukatokea vulumai fulani. Hiyo vulumai kwenye mkutano ama nini? Kukatokea vulumai nyumbani sasa mtaani. Okay. Kukatokea wizi wa ajabu. Familia yangu mapolisi wakawa wanaenda kila nyumba. Wakaenda kwenye nyumba yetu. Wakijua ya kwamba eti na mimi pia nalikuepo. Kumbe mimi kwenye ule wizi ni yani wizi tangu ile siku nilipopigiwa kelele za wizi mimi. Sasa baada ya zile vurumai kutokea wakawa wajui wamkamate nani muhusika. Kwa hiyo wakawa wanatembea kila nyumba ambapo kuna muuni na mimi jina langu lilisifika sana mtaani. Kwamba kuna muuni. Kwa hiyo wakamleta nyumbani. Na wakati huo unatumia jina Ima. Jemedari. Kwa hiyo Ima Jemedari. Yaani Ima Jemedari. Okay. Umeona? Kwa hiyo kuja nyumbani wakawakuta ndugu zangu. Walipowakuta ndugu zangu wakawakamata. Lakini mimi sikuwepo, kumbuke baada hizo siku za tukio mimi sikuwepo. Yaani ile jina baya polisi kituoni, kwa sababu majina si hapo kituoni. Ndio lililopelekea mpaka waje nyumbani. Kwa hiyo kunikosa mimi wakawakamata ndugu zangu. Lakini ndugu zangu yule mtu ambaye alikuwa anatembea naye ndio akawa sababu akaulizwa au nawajua. Kwa sababu ndugu zangu na wale ambao waliwakuta pale nao pia wanavuta bangi wanakaa maskani. Okay. Japokuwa walikuwa sio kama mimi lakini walikuwa ni watu wa maskani.
Kwa waka, yule jamaa akasema anawajua kwa sababu walimkamata muuni mmoja. Kwa hiyo polisi ndio walikuwa wanamtumia kutembea naye. Akasema huyu hawa nao pia tunawajua wakawakamata ndugu zangu. Kwa ndugu zangu wakakaa jela yapata kama miaka miwili. Umeona? Lakini ndugu zangu nao wakawa hawapo tayari kufanya lolote na wazazi wangu na familia ikawa iko tayari kufanya lolote. Wakawa wanasema tunataka ushirikiano huyu mtu akamatwe. Akasema huyu mtu hakuwepo. Mbona aliondoka kabla ya haya mambo? Wakati huo uko wapi? Niko Tanga kwenye mkutano. Napiga huduma. Nafanya huduma. Ndugu zako walifungwa miaka miwili. Wewe ulikuwa usharudi? Baada ya pale sasa. Yaani baada ya mkutano ulirudi? Baada ya mkutano ikabidi nikae kule nimeambiwa kwamba natafutwa. Kwa bwana unatafutwa inabidi? Eh. Kesi si yako lakini unatafutwa. Sijui unanielewa. Malipizi sasa hayo. Nikaona sio vema nikatulia tulia kule Tanga. Baada ya hapo askofu wa huko ambaye ndo alinipeleka kule akasema huyo mtu namhitaji. Rudi da. Nirudi da. Akasema bwana mimi kwa sababu ni askofu. Na hiyo siku mimi akiondoka mimi nifanyaje? Nilimruhusu nilikuwepo. Kwa mimi na udhibitisho nitamtolea niko lazima kumtolea ushahidi. Huyu mtu namtaka arudi. Nikarudi mimi nikakaa kule Vingunguti. Kwenye kanisa. Kwa mimi nikawa naishi kanisani. Ndio tangu pale sasa mimi nikatembea kwenye njia za Mungu. Lakini sasa njia za Mungu zenyewe kaulevi bado kalikuwepo. Sawa. Tunashukuru mpaka hapo ulipofikia. Mtazamaji wa ATN niko na Emmanuel Mdoe. Kipindi hicho alikuwa anaitwa Ima Jemedari. Mambo ni mengi. Bila shaka unafuatilia kwa ukaribu kujua mapito aliyoyapitia na this is my story. Ehe, unasema kwamba umerudi Dar es Salaam na mchungaji amekuomba ukakae kanisani kwake Vingunguti. Taarifa hazikusambaa kwamba oya jamani yule jamaa tuliyokuwa tunamtafuta amerudi. Taarifa zimesambaa lakini cha kumshukuru Mungu kwamba watu wakawa wameshapata udhibitisho kwamba mimi sikuwepo. Kwa hiyo ikathibitika kwamba huyu mtu hakuhusika. Kwa hiyo nikawa huru hata kuja nyumbani kwetu, nikawa natembea nyumbani nafanyaje. Ila sasa kimbembe kikawa kwa ndugu zangu. Kwa sababu ndugu zangu waliokuwa wamekamatwa ni watoto wa baba yangu. Tuna share baba tu. Kwa hiyo ndugu wote upande wa baba wakawa wananichukia na ndio pale chuki kwa familia zikaanza. Kwamba huyu amesababisha. Amesababisha na mama yao hata wale ndugu zangu pia. Akawa tu, si unajua mzazi kama mzazi. Simsemei mabaya lakini pia naye akawa amejenga chuki kwangu. Alinena hata maneno mabaya. Kwa hiyo nikawa naishi katika hali hiyo lakini namshukuru Mungu kwamba japokuwa ndio nilikuwa situmiki kwa uaminifu mbele za Mungu kwa sababu nilikuwa bado mlevi kipindi kile. Upo kanisani Vingunguti chini ya askofu bado nalewa pombe. Lakini unavizia? Nikivizia naenda na kunywa pombe. Hujawahi kukutwa? Ukiwa tayari huko niko maji. Ni sijawahi kukutwa. Ila kuna watu walikuwa wanajua. Kwa sababu nilikuwa nikiondoka, naondoka labda narudi kesho. Kwa hiyo nikijijua naenda kunywa, naondoka narudi kesho. Kwa hiyo ilikuwa sio kwa uaminifu, unarudi ukiwa mzima. Ila huko ninakoenda na kwa ni neema ya Mungu tu. Kwa hiyo nilitunzwa kwa sababu yani ni neema ya Mungu ndio ilinitunza mpaka ilipofika wakati ambapo nilikuja nilibadilika sasa moja kwa moja. Lakini ni vitu ambavyo yani ni Mungu mwenyewe. Nitakuelezea kwamba imekuwaje mpaka nikabadilika moja kwa moja kiasi kwamba dhambi zote imekuwa sasa zinanikataa. Kuna dhambi kuzikataa na zinanikataa. Kwamba nikitaka kufanya kitu cha dhambi tu, hata nikitaka kumsengenya mtu au kumnenea mtu ubaya, tayari dhamiri ya moyo wangu inafanyaje? Inanikataza. Kwa hiyo nimekuwa nikitembea katika ukamilifu baada ya kufika wakati huo. Nimekuwa curious kidogo kutaka kufahamu maisha yako ya kanisani Vingunguti. Walikuwa wanakuona kama icon wa uimbaji, yani kwamba jamani hapa swala la uimbaji ime. Au shughuli yako kubwa pale kanisani ilikuwa nini? Baada ya pale sasa ujue Mungu anazalisha vitu. Baada ya kukubali, anasema wote waliompokea aliwapa uwezo wa kuwa wana wa Mungu. Uwezo wa kuwa mwana wa Mungu ni uwezo wa kushinda dhambi, uwezo wa kupata vitu vipawa karama za Mungu zinaibuka. Kwa hiyo nilikuwa naona uimbaji lakini vikawa vinaibuka karama nyingi tofauti tofauti. Karama ya uombaji, karama ya uinjilisti. Kwa hiyo tangu pale ndio nikawa nimeibuka na vipawa na karama tofauti tofauti. Kwa hiyo unaimba, unafanya uinjilisti, unaomba, lakini una kibanzi. Hicho kitu bado kilikuwepo. Kilikuwepo. Ila unafanya kwa kificho. Ila ninafanya kwa kificho. Uko kanisani. Iko kanisani. I say, mtazamaji, hayo ndio mambo ya aliyekuwa Ima Jemedari. Sasa hivi tumebakisha Emmanuel Mdoe, mtumishi wa Mungu. Mimi binafsi nilikutana naye wakati akifanya injili mtaani anahubiri. Tutayazungumza hayo katika kipindi kijacho. Mimi naitwa Ben Mitimingi, kumbuka this is my story.